Chukuliwa toka mwaka 2013 mwezi wa sita. Nilikuwa nimetoka kwenye kampuni nyingine. Utaratibu uliopo saa 12 juu ya alama natakiwa wafanyakazi wangu wote wao wamesha ripoti kazini na kuandika majina yao. Baada ya saa 12 hapo kila mtu anatawanyika na kuelekea katika sehemu yake ya kazi au ofisi yake anapoweka vifaa vyake. Akifika pale kwa utaratibu ambao tumewaelekeza, inatakiwa cha kwanza akague ndoo ambayo inaitwa bucket mop pamoja na mopu yake, raba na ufagio na kizoleo. Hivyo vitu pamoja na dawa na sabuni. Hivyo vitu anatakiwa aweke pamoja. Alafu anaenda na kinga maji kwenye ndoo, anatia na sabuni kabisa. Anachukua kizoleo na ndoo na ufagio na mopu yake. Anaenda sehemu ambayo anatakiwa aanzie kufagia akielekea alikotoka, anakuja kumalizia ambako ni karibu na milango ya vyoo. Mara nyingi watu wanatangulia mbele ya kama hivi mlango pa kuingilia pa kuwa. Manake pale wakiwa naingia wanafunzi kama atapakota bado pa bichi, ina maana tayari itatukosti, tutakuwa tunarudi hatumalizi kazi. Akikanyaga mtu ubichi ule, ina maana anasambaza, tutakuwa bado tuna kama tunacheza ule muda, tutakuwa haututoshi kwa sababu tunataka tujitahidi ndani ya saa moja tuwe tumeshamaliza kazi za ndani kumopu tuingie vyooni. Mimi kazi yangu ni kuzungukia kuhakikisha watu wote wapo na je wako katika sehemu yao kila mtu. Nikikuta kuna upungufu, tuna watu manake tuko wengi, wanaweza nikachukua mtu mwingine nikamkava pale mahali ambapo hayupo yule mtu ili kazi iendelee kama kawaida. Baada ya hapo nikishamchukua yule mtu ambaye nimemtoa sehemu nyingine, akimaliza zile kazi za kufagia na kumopu, sehemu za vyoo huwa naona ni rahisi. Naweza nikasema nyinyi mliopo, inabidi choo cha huyu mtu ambaye hakuja, inabidi mshirikiane mkisafishe, yule anarudi tena kwenye nafasi yake ambayo ye mathalani inakuwa ni nje ambako ni kwepesi kuliko ndani. Kule wakati wote utafanya kazi, lakini ndani kuna masharti. Uwezo kwa unafagia tu wanafunzi mnafagia, yani wanafika hujafagia au darasa ni vibaya, kwa sababu utakuwa tayari una disturbance, hawezi kupata kusoma. Inafika kama saa 4:30 wanapata mapumziko ya kwenda kunywa chai. Kisha kunywa chai wanapumzika kama lisali moja hivi. Wanarudia na kazi zao zote, kila mtu na sehemu yake. Kwa mfano watu wa ndani wanakagua vyoo kama viko sawa, wanaendelea kufagia barabara za nje. Watu wa nje waliokuwa nafyeka wanaendelea kurudia tena sehemu ile ile kwenda kufyeka, au wanaangalia madasmini yamejaa matakataka, wanaanza kuyatoa kuyapeleka shimoni. Baada ya hapo kufikia muda wa saa 6:00 tumeweka utaratibu. Japo wanasema huwezi kumlazimisha mtu, natakiwa mtu aenda akaswali, na wanaposwali wale wengine, huyu mwingine hawezi kufanya kazi, naye anapata kupumzika kidogo. Ule muda wa kwenda kuswali ule wa swala anapata na huyu kupumzika ambaye hataki kuswali. Akirudi wanaendeleza kazi zao. Ikifika saa 8:30 na hakikisha mazingira yetu yamekuwa sawa kama tulivyokuwa tumepangana, basi wanapata kutoka. Sectioni za kampuni yangu mimi ziko kama 4. Kuna section moja ina watu kama wawili, ni specialist kwa kusafisha vioo vya madirisha na milango kwa dawa. Section nyingine ni ya ukataji wa pemba glass, yani majani kwa mashine, nayo ina watu wawili kwa sababu ya tahadhari. Section ya tatu ni ya pruning, naye ana msaidizi, lakini sana sana mpaka awe kuna tatizo, lakini yeye mwenyewe anasema anaweza, lakini kitokea tatizo hayupo, ina maana kazi zinaendelea hazisimami. Section ya nne kuna watu ambao ni wa ndani kwa ajili ya hiyo kufagia na kumopu. Section ya tano ni watu wa kufyeka, lakini kwa kutumia slasher, sehemu ambayo ni majani ya asili na vichaka vichaka. Kwa kweli kwa mafanikio nashukuru Mungu, toka nilipokuja, nilipofika na nilipokuja nimekuta kuna badiliko, kwa sababu kuna mwaka kama sikosei 2014 au 2015 nimesahau hiyo sijainuku, tumewahi kuwa wa kwanza katika usafi katika vyuo.
au katika sehemu zote kwa Zanzibar tuliongoza. Hiyo pia ninasema ni mafanikio makubwa sana. Pili, mafanikio ninayopata mimi mwenyewe nimepata uzoefu sana kwa sababu sikuanzia kampuni hii. Nina miaka kama 20 ya kuongoza kwenye kampuni na ninaongoza siongozwe. Na changamoto ukitoka hapo zipo. Palipo na watu wawili watatu lazima changamoto ziwepo. Changamoto sio mbaya wala sio nzuri. Kwanza tukichukulia wanafunzi. Wanafunzi kuna kipindi walipokuwa hajatufahamu vizuri. Walikuwa wanakuwa kama wanadharau. Ukiwaambia sisi kwenye garden haitakiwi mtu kukatisha kutengeneza njia ili garden zipendeze, yani kila kiunga kio kina mandhari nzuri. Wakaona kama tunawakera. Au wakati wa kuingia darasani wao ni saa 2, lakini utakuta saa 12 mtu anasafisha na yeye kashaingia. Tayari mle mnakuwa mna kurupishani. Huyu anafagia, huyu anakanyaga na chafua napo mopu. Kwa hiyo inakuwa tayari hatupati ile lengo la kuwa tulikuwa tuna mopu. Isipokuwa tunarudia kumopu. Sasa tukiwaelewesha, lakini kidogo nashukuru wamezidi kutuelewa. Changamoto zingine kwa kweli wafanyakazi kama mnavyojua. Haziishi dharura. Leo atakwambia naumwa kwa sababu fulani, labda haumwi lakini kashindwa kueleza ukweli. Lakini sasa ile huwa tunachukulia mtu kama kajizulia mwenyewe kuwa naumwa. Sisi tunaipokea, lakini baadaye unakuja kupata taarifa kwa yule alikuwa haumwi. Lakini ni changamoto pia. Vitendea kazi pia tunashukuru alhamdulillah, kampuni inajitahidi. Kwa sababu sisi vitendea kazi hatutumii vifaa vya madukani moja kwa moja vilivyokuwa tayari vimetengenezwa vyote. Sisi tuna dawa za vyoo ambazo zinaua bakteria wote, hata mtu akipita pekupeku miguu nina kamate nini, wala hatuna wasiwasi, hawezi kuzurika, labda azurike kutoka huko kwao. Sisi hizo dawa zinatengenezwa kwa kununua vitu mbalimbali ambavyo vinachanganywa na mkemia wetu, mpaka dawa yenyewe nafikiri hata ukitembea kote uwezi kukuta dawa ina harufu kama yetu sisi. Pamoja na mikakati inayofanikisha haya, ni vema tukapata machache kutoka kwa wafanyakazi wa husika kutoka kampuni hiyo ya kutunza na kuhifadhi mazingira katika bustani hizi. Nafanya kazi za usafi cleaner. Muda wa kuingia kazini saa 12 kamili. Nafanya kazi katika jengo langu la library. Nafanya kazi za usafi. Naanza kazi yangu saa 12. Na nikifika naanza kufyagia na kupiga mopu. Nikimaliza hapo naingia katika sehemu ya mashelf. Nasafisha mashelf, halafu baadaye nikimaliza hapo natoka nje kwa ajili ya usafi wa nje. Nafanya usafi wa nje, halafu baadaye naingia katika mabustani. Katika mabustani tunasafisha, tunakata majani pamoja na kupruni, pamoja na kuweka dawa. Tukimaliza hapo tunapata chai kidogo. Alafu tunaendelea na majukumu yetu ya kazi mpaka muda saa 8:30 unapofikia. Hapo tunakuwa tumemaliza muda wetu wa kazi. Kuna mafanikio mengi tuliyopata katika kazi hii. Kwanza na uzoefu wa hii kazi. La pili, nimejikwamua katika maisha. Na la tatu pia kupata mazoezi katika viungo vyangu vya mwili. Lakini pia kuna matatizo mengi katika kazi hii. La kwanza, inawezekana ukawa umesafisha mwanafunzi pale pale wao unasafisha na yeye pale pale anachafua. Na jengine, wanafunzi hususan kwa upande wa wanawake, inawezekana kuna vitu ambavyo wanavitumia kila mwezi. Wewe wanajua kwamba hichi nikikeka chooni mwenzako anasafisha kitampa karaha, lakini yeye anatupa ovyo. Kwa hiyo tunaomba wanafunzi wajirekebishe kutokana na hiyo tabia wanaoifanya. Kwa upande wa vifaa tunashukuru tunavipata kikawaida, ila kitu kimoja hatukipati kama gloves. Tunaomba bosi wetu alifanyie hima atuletee gloves, kwa sababu gloves itatusaidia kutupunguzia mambo mengi hususan na maradhi. Mimi kwa jina langu naitwa ni Mayunga Zengo. Nafanya kazi kwa njia kampuni ya Slim. Na muda wa miaka 4 nafanya hii kazi. Kazi yangu mimi kupuruni
na kukamata mashine kukata pamba glasi. Ndo kazi zangu. Labda mashine imeharibika ya kukata majani, na hiyo kazi yangu nazitengeneza, inaendelea kufanya kazi. Kufika, nafika kwa muda wa saa 12. Saa 11 uhakisho umeshaingia hapa. Saa 1 uko ndani ya kazi, umeshaanza kazi. Unafanya kazi, ikifika saa 4 unapata pumziko, labda una njaa, unaenda kunywa chai. Baadaye ukimaliza kunywa chai unaendelea na kazi yako tena. Ikifika muda wa saa 7 unapata pumziko. Kama unaenda kuswali, kurudi msikitini, umeshapunguza kazi, unafanya kazi nyepesi nyepesi. Baada ya kuzimaliza hizo kazi nyepesi nyepesi, utapumuzika sasa kusubiri muda wa kutoka saa 8:30. Saa 8:30 ndio mwisho wa kazi yetu kwa humu wa kampuni. Tunaenda nyumbani. Bustani kupendeza kama hivi, kuna utaalamu wa kuipendezesha bustani mpaka ikubalike kwamba ipendezesha. Kwanza unapopanda ule mti, ukiupanda inatakiwa utengenezee njia yako ya ujazo, ili kusudi upate kujaa, hata kama una kuruni upate kupendezesha kwa juu, ushonane, usipate nafasi nafasi na usichomoke juu tu. Unaona, inatakiwa ujae pembeni. Sasa unapotaka kwamba hii sehemu hii ni ujaze kinamna gani, kabla bado mdogo, inatakiwa na ukata yale matawi. Mfano tawi kama hili, unaona limechomoza hili. Sasa haya yako chini haya, unataka sasa iwe level kwa hapa. Sasa hili itabidi unalikata tu hili. Ukilikata hili, una haya huku unayavuta. Usiyakate haya, unakata tu hili ambayo limechomoza. Unayasubirishe sasa ambayo yanakuja huku chini. Ukiona tena limezidi moja, wewe fuata ile level ambayo unaitaka. Unalikata hilo hilo. Umeona? Ili kusudi mengine yawe najaa. Ukilikata hili ambayo limechomoza, tayari haya yaliyoko chini anapata nguvu zako za kuja juu, kwa sababu hayanyonywi maji. Kwa hiyo hili itabidi likaanze kujifikiria kupona, haya huku chini yamechipua. Umeona? Sasa akija kuchipua hapa juu level ambayo nayoitaka. Kwa hiyo tayari moja kwa moja unaanza kuunganisha. Umeona? Unachukulia level moja kwa moja. Ukitaka kwamba ile njia ya upana ile, na penye utafanya vile vile. Ukiona limechomoza tofauti na njia ambayo naitaka, unalikata, unalizuia. Ili kusudi yaje ambayo yanachipua chini chini, yaje kwenye sema ambayo naitaka. Umeona? Kwa hiyo utaalamu wangu ndo hivyo. Ndio maana naiona inapendezesha, kwa hivyo natumia ujanja kama huo, utaalamu wangu ndo ule ule. Hii kazi nakumbana kweli na changamoto nyingi katika kwa home kazi. Kuna changamoto nyingine, utawezi ukatengeneza bustani yako na itengeneza vizuri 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 vizuri, na wewe mpaka unaona kwamba hapa nimemaliza, nimependezesha. Lakini sasa katika ndani ya eneo lako la kazi, ataweza akaja mtu labda atapita tu hapa. Sasa akipita mtu kama pale, lazima hata itaharibika ile show ile ambayo ulikuwa umeitengeneza wewe. Kwa sababu atayavuruga, itabidi mengine atavunjika, itabidi tena yachukue siku tena ili kuchipua, uje yalinganishe tena. Kwa hiyo moja wapo na hiyo inanipa changamoto, kwa sababu wewe umetengeneza pale ukajua kwamba nimeshamaliza, lakini kwa kesho nakuta ameshavurugwa. Umeona? Na utaweza ukapanda mti, kwa kesho yako utaweza kukuta umeshakanyagwa kanyagwa. Umevunjika, labda mtu amepita tu akakanyaga, yeye hajali. Sasa wewe ndo kazi yako itabidi ujali. Naitengeneza, utaweza kuifanyia kizingiti ili kusudi asirudie tena kupita pale. Kwa hiyo changamoto zangu ndo zinanipata hizo. Lakini nastahimilia tu, nazitengeneza, ndo hivyo mpaka sasa hivi unavyoniona. Kazi yangu ndo hiyo. Kwa upande wa mafanikio, ninashukuru. Kwa mafanikio kweli nimeshapata fanikio. Nimeshaikuoa kwa njia ya kazi hii. Nimeshanunua kitendea kazi kwa kazi hii hii. Nimeshanunua usafiri kwa kazi hii hii. Kwa hiyo mafanikio
nashukuru si haba. Kwa hiyo kwa pande la wanafunzi, wewenyewe kwanza wanafika, wanalizika, na mpaka imefikia hatua ananiuliza, hivi hii bustani hii unaitengeneza kivipi? Paki nafikia hapa, inapendezesha kama hivi, unatumia ujanja gani, unatumia njia gani mpaka ifikie hatua yaku, kuja kufikia huu mti ukapendezeshe kwa aina hii. Umeona? Sasa naeleza na mimi jinsi ninavyotumia mpaka kufikia hatua hii mti ufike kwa ajili ukubwa wake ukafike hapa ukaweke level kwa size hii. Wengine wanafurahi kulingana na mazingira watakavyo wanavyoona kwamba yakoje, wanalizika nayo na kweli wanafurahi. Mimi katika ushauri nilikuwa na ushauri katika upande wa wanafunzi, hizi bustani waziheshimu. Umeona? Kwa sababu bila kujiheshimu hizi bustani, bustani ya home, itakuwa chuo chenyewe kwanza zitakuwa hazipendezeshi. Umeona? Kwa mfano kama hiki chuo hiki kikubwa, wanakuja watalii wa kila mbalimbali. Sasa hakija home, anakuta bustani zenyewe hazilizishi, hazina umana wote. Kwa hiyo mimi kiushauri nilikuwa naona kwamba wajaribu kuheshimu hii bustani kama humu akiingia. Hata akija mgeni na yeye atajisikia kweli nimefika chuo. Unaona? Kwa sababu hiki ni chuo kikubwa. Watalii wengi wanaingia humu. Kwa hiyo na yeye akiingia mtalili ajue kabisa kwamba nimeingia maeneo mazuri, na chuo kisifike kwamba ah kweli nimeingia chuo kikuu. Lakini kiushauri nilikuwa naomba hata wale wanafunzi wale wajaribu kuheshimu hizi bustani. Kwa sababu changamoto ambazo tunazipata, tunatoa ushauri wanafunzi na waelekeza bwana msifanye hiki na hiki. Umeona? Sasa ushauri wangu nilikuwa naomba wajaribu kujirekebisha kidogo, waheshimu hii bustani. Kama nilivyotangulia kusema kuwa mazingira safi na mandhari mazuri huwavutia na kuhamasisha wanafunzi kujikusanya kwa ajili ya kusoma pia kupumzika ndani ya maeneo ya bustani zinazopendeza kama wanavyoonekana. Hapa wanafunzi katika bustani hizi wanaelezea hisia zao juu ya usafi wa mazingira pamoja na matumizi ya bustani za kampasi hii ya Tunguu. Kiukweli mazingira ya Suza ni mazuri kama tunavyoona. Sasa hivi tumetoka kwenye mtihani, kwa hiyo sasa hivi tunapumzika. Kuna wengine tunaona wanasoma. Hasa hizi garden natumia kwa ajili ya kupumzikia, sasa nyingine ndani inakuwa joto na kuja kusoma hapa. Na washauri waziri kuziboresha, wazisafishe ili na sisi wanafunzi tuweze kuvutiwa na mazingira. Maana ikiwa machafu hata sisi hatutopendelea kukaa. Maana tukishatoka nyumbani tushaoga, tunakuja garden mfano chafu, tutakuwa hatutopendelea kukaa kwenye garden hizi. Kiufupi wanafunzi wenzangu kama hao, kwanza nisema kama wanakuwa hawajielewi kiufupi. Maana mwanafunzi ushaambiwa hapa usipite, lakini wanafunzi ndio hivyo. Tuko binadamu tofauti. Kwa hiyo mtu akishaambiwa asipite, kwa hiyo ajitahidi kufuata maelekezo tunaoambiwa, maana wao wanosafisha wanakuwa wanapata kazi. Maana sometimes ukikaa chini unakuwa unaumia sana kuliko kukaa juu. Kwa hiyo nashauri vibaraza viongezwe, bustani zizidi kusafishwa, na sisi wanafunzi tunaokaa tujitahidi tukishamaliza shughuli zetu kama kula, kufanya nini, tuondoe. Wa Suza. Tunafurahia mazingira ya Suza kwa jinsi yalivyotengenezwa, hasa garden zake zilivyotengenezwa, zimetengenezwa kwa upeo mkubwa. Kwa sababu sisi wanafunzi wenyewe tunazitumia katika mambo mengi. Kwa mfano tunakaa kidogo, pengine kuna discussion, tunafanya discussion zetu katika mazingira haya ambayo yametengenezwa hii garden. Kwa garden tunatumia kwa mfano discussion, sometimes umepumzika, umechoka unataka kupumzika, unatumilia vile vile katika hizi garden zetu pia. Sisi wanafunzi tunafurahia kwa kile ambacho wamefanya uongozi wa Suza kupitia hizi garden zetu ambazo tunazitumilia. Wameka wafanyakazi ambao wanazilinda hizi garden ambazo tunazikalia kwa kudhibiti mazingira, usafi, kitu kama hicho. Kwa sababu
kilichopo kama mwanafunzi wameweka sheria kwamba mwanafunzi kama atapita kwenye garden ambapo sehemu haijaruhusiwa kupita, basi pale atakatwa fine kutokana na lile kosa ambalo kalifanya. So, kwa ushauri ambao upo kwa wanafunzi kwamba pale ambapo pamewekwa kizuizi pasipitwe, basi hairuhusiwi kupita kwa sababu kuna faini ambayo inafuata mbele yake.